kujibisha. Lakini wale wakakuwa biasha? Jua hawaidi shule, sio? So tunaangalia maiki ni saidi so? Tunaelewana? So mimi nimefurahia sana kwa mimi nimeona karibu tukatoa hapa. Hapa. Mimi kwa kweli cha. Nimefurahia sana. So mimi ndio niko huko leo. Niko na watu wa jiji, niko na watu wa watoto. Sikuwa tunatarajia tu. Hata ni safari mrefu. Ndio. Na ndio tutaendelea kutatabia pamoja, tutasaidiana. Hawa ni wabiwa. Wale watakeni vizuri. Tutakana kwa wanaenda kufinga mko Mombasa, Kageta. Bali hata kuna mwanadamu ndani kwa nchi. Mko na wao. Exactly. Wanajua chochote. Walitolewa tu kwa hivyo. Hizi wanatafuta kitu na dele. Na ni mayuni. Sasa kwa kwa kupiga kwa kwa chini ni za zo. Sawa. Sio kwa hapa chini ndio hivyo. Sawa. Nikiacha hapo. Nitakuwa na kazi kwa hapo. Sawa hapa. Hawa tu unawajua. Ni wangu kweli. Yes. Ndiye ni hapo. Ndio. Ndio mwanzo kupata hizo benefits. Sawa. Sio na hata kusema tena ni kujuana. Kuna kujuana. Sawa. Nimeuliza watu wa Juja hapa ni wangapi? Nikaambiwa ni watu 10. Ndio. Nikauliza watu wa Katodo ni wangapi? Nikaambiwa ni watu 10. Ndio.